Alafu another strategy mlikuwa nayo ilikuwa the Ngotha strategy. Na hii Ngotha strategy naifikiria. Yeah, but wait. Mm. Wacha hata niondoke Payola, nikirudikwa story ya Payola. Mm. Atukuwa ikanja, mm, but tulikuwa tuna appreciate. Oh, okay. Ngoma ikichezwa, mm, kama tuna matisho zetu, oh, tunapelekea mtu. Yeah, yeah. Which kama is not bad. Tunapelekea mtu chocolates, yeah, yeah, tunapelekea mtu wine. Yeah. Iyo ni marketing. And I don't think that's appreciate. You see wrong as long as mtu aja demand. Eh, aja demand, yeah, mempelekea, yeah, out of your own willing, unaona. Eh, mm, mpelekeeni kitu. Manza alicheza ngoma yetu mpelekee. Eh, kuzi hii, yeah, breeder alikuwa msali waambia like buda kwa nataka leta suit, leta nguo. Atikio umedemand kitu. Yeah, umedemand, hiyo ni ngoma. Yeah, but can do your favor alafu ni nini? So eh, niko nataka kusema saizi unajua ni years later, yeah, the strategy worked, but naweza taka kujua nani alikama pne hii strategy ya Ngotha. Ngotha. Eh, yeah, he like msee mmoja akiperform kwa stage, tacha tungotha turusho kwa stage. Because by then watu wangefikiria but your time ni futuristic. Yeah. Want to get love. Yeah. Then Clemo ni noma. Sasa sasa unaangalia kama sasa hizi cheki. Okay. Mimi sasa inaongea juu ya Clemo vizuri sana. Yeah, yeah, without, yeah, feeling some type of way. Yeah, yeah. Clemo ni noma yani. Hiyo siku nilikuwa na show. Nilikuwa nipata show, I think ilikuwa ni show ya Homeboys. Yeah. Zile ma end of year, zile za huitwaje hiyo show Unplugged, mm, mm, and that's the first show niliperformigi na Isa. Yes, Isa pia alikuwa kwa hiyo show. Okay, okay. So I think sindo tulikuwa tunafunga because I had manzi wa Nairobi, mm, na Isa pia alikuwa na ngoma yake noma, mm. So Clemo akaniambia hapo hii show lazima, mm, uwe studio, mm, waje, yeah, kama mimi nataka kupanda kwa stage na madem wengi, yeah, yani ku display hiyo manzi wa Nairobi. Akaniambia, mm, sawa, mm, but sasa lazima tuende Kikosh. Mm. By Ngotha. Tuliingia. Because nanilua Kikosh. Okay. Wana fikiri atikilikuwa na Junior. Tukabai Ngotha. Eh. Akambi lazima tutoplate kwetu pale kwa crowd. Ni ukipiga jo mango itakuwa noma sana. Ndio ni thinking. Unaona MTV? Let me tell you ndio Clemo alikuwa genius, right? MTV mama zama hizo show zozote unaona Grammys whatever. They usually put watu wao pale mbele. Yeah. If it's gonna show on TV, yeah, I wanna room hiyo kitu ikae vibaya. I wanna room ya ti crowd ionekane imeboeka. They don't chance that. Wanaeka go to specific kwa kupiga kelele. Yeah. Ndio ikae show ikae fit. Au hawa kupiga kelele ita reciprocate to watu wengine. So for Clemo kufikiria manze tuchukue mtu tumweke kwa crowd arushe Ngotha. Ilikuwa epic, man. Yeah, cuz hiyo ilikuwa a strategy. So mliki advance da. Kwanza kwa zamani Nonini atupe Ngotha kwa stage. Yeah. But sasa ukiona hata kina 50 wakiperform kuna mtu tu arusha random Ngotha. Yeah. Don't, yeah, be lied to. Wana kwa kameka mtu wao. Yeah, yeah, yeah. Yeah, naonga vile 50 akizusha majuzi at Drake. Drake gets. Eh. What about me? Eh, Ngotha ziko wapi? Yes, ziko wapi? Noma. Kali. History ya Ngotha, yeah, ndio mufil ni kama kuna time tulikuwa gana ka tension, yeah, kati yangu na Khalif, yeah, na story ilikuwa na kunga mko mnasema ati nilikuwa nimesema ati na wachore ya ngoma kitu kaa hiyo, yeah, but mimi kile nilikuwa nafikiria ilikuwa imeleta tension ni the first time ya Ngotha kurushwa kwa stage, yeah, juni kwa mabeste na nyinyi ni ambo, yes, ni aje buda si pia wewe ukiwa pae nikasema je wida je siwezi rusha, yeah, mm. So nika feel ni kama maybe someone took offense with that. Yeah. Lafu eventually ika kwala, hey, mwaf ni mtiaji. Kashindwa. Kuzi story ati, naandikia ngoma ilitoka hapi. Kuzi kwa nima isema kituka hiyo. Mi hata sijui hiyo story. Nani alisema? I think I read but in blogs. But nikata kurusha Ngotha. Iyo nakumbuka. Yeah, iyo najulikata. But I think I read in blogs. Yeah. Kusabu kuna watu walikuwa rajua at some point ukuwa tunahangigi out pamoja, yeah, ni Khalif. Yeah, yeah, yeah. Then story katokea ulikuwa tuandikia ngoma. Hmm. But man, I don't think me ever responded to that. Yeah. Mimi nilikuwa nasoma gatu, okay, but I don't think I ever responded. Nilikuwa nasikia story because Pulse palikuwa na Pulse unakumbuka. Yeah, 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 ilikuwa inaandika gatu, it was a gutter press. Ilikuwa inaandika gatu fala. Mm. But yeah, I remember nakumbuka hiyo tension. Alafu vile ulianza ku freestyle. Yeah. Ma battle na manini, yeah, na manini. Yeah, yeah. Sasa nilikuwa nashindwa kusimi hiyo nini nakumbuka. Alafu sasa ilikuwa either hiyo ama, yeah, kuna hiyo time ndio tulikuwa young, tuko like in our early 20s. Yeah. So kulikuwa na dem fulani ule alikuwa best ya ude mali dede tuma ule dem alikuwa kwa video ya zizi kuna ude mali dede rapper ladies all ladies so ladies alikuwa gana dem flani best yake, mm, ule alikuwa na haga si haga bongela so dem mimi kuna vile nilikuwa try kumkatia alafu of course hako na Jomi si CEO akakama kajua Clemo ni CEO, yeah, so of course akanilenga sasa niko na shule ama ude
I don't know kalikuwa nafikiria hivyo. So sikuwa na glasses. Kwa pillow talk maybe alienda akambia nani like hey, ira yeye alikuwa anasema ga na sikuwa unajua. So sikuwa najua trace za nini. Kwa pillow talk normal alienda gapi ola lens kwanza. Ah, sijui alienda gapi. But so your time tulikuwa young tu. We in our early 20s. Buda mwafi hizo siku mimi nilikuwa gabizi. Unajua kwa busy nafanya nini na try kubuild brand. Nakumbuka nilikuwa naenda kikosh. Nenda nachagua mtumba. Na print hiyo logo ya Calif na Kinda. So mimi nilikuwa nasikia tu hizo story tu. Yeah, we are just focused. Tengeza pesa bro. Yeah, but since no journey years later we can joke about it, laugh about it and